Karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze utabiri huu kwa kujikumbusha mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Maeneo mengi ya nchi yalikuwa yameweza kuripoti mvua kama yanavyoonekana katika ramani hapa. Huku kiwango cha juu cha mvua kikitokea katika kituo cha Morogoro milimita 76.7. Kwa upande wa picha ya satellite kwa wakati huu inaonyesha hali ya mawingu mazito hususani mwambao wa pwani pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi, hali hii ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Hata hivyo, kwa leo usiku tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho, tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, pwani ya kusini, pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, yatakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Hata hivyo, vipindi vifupi vya mvua vinatarajiwa katika maeneo hayo. Hivyo, wananchi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua tahadhari. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia ikiwa ni pamoja na maeneo yanazunguka ziwa Victoria katikati mwa nchi, magharibi mwa nchi, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kaskazini mashariki kwa upande wa pwani ya kaskazini na ukitokea kaskazini magharibi kwa upande wa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Upepo wa ziwa Victoria wenyewe unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Jua litawahi kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12:19 na kuchelewa kuchomoza katika mji wa Kigoma saa 1:06 wakati wa asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Tanga pamoja na Pemba saa 12:46 na kuchelewa kuzama katika mji wa Kigoma saa 1:23 wakati wa jioni. Tuhitimishe utabiri huu kwa kuangalia viwango vya joto kwa hapa nchini na barani Afrika, ambapo kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto kwa hapa nchini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mji wa Kilimanjaro pamoja na Moshi. Na barani Afrika kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika jiji la Bangui kule Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kutoka hapa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.